Ndio tupo Ijango, Haidia, sio? Ijango Zaidia. Yeah. Na katika kituo cha watoto yatima, na bahati nzuri leo Mwijaku ameweza kufika hapa, lakini pia kikubwa zaidi amemsindikiza Malaika kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto yatima. Na atatuambia Malaika sababu za yeye kuweza kufika hapa na kitu gani ambacho pia kimemsukuma zaidi. Tuanze pia kwanza na Mwijaku. Mambo safi. Mimi ni good friend. Huyu ni jirani yangu wa Kigamboni, lakini ni rafiki yangu. Kwa hiyo alivyo tunakuwa vijana tunachati, tunatumiana vi emoji vinini. Alivyo nitumia ujumbe, bwana nina jambo nataka nifanye. Mimi nikaambia kwanza ile jambo muwaza nje ya box. Hongera sana. Sio watu wengi wanapata nafasi ya kuwaza na kufanya ile jambo. Nikaambia mimi nitakushindikiza. Akamwambia nimepanga Jumatatu niende kwenye kichuo cha watoto yatima, nikale nao. Lakini nipeleke kile kidogo ninacho barikiwa na Mungu. Anafanya kazi nyingi, amesafiri, ameenda huko, anapata riziki. Ili kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu akasema nije nile na hawa watoto na nilete zawadi yangu kidogo. Na mimi nikaambia ndugu yangu na mimi nitakuongezea, na mimi nikachukua madaftari kutoka Jamana Printers, nikasema na kuongezea madaftari sababu najua watoto wanasoma. Nikaomba Jamana Printers wanipe madaftari na fulana wamenipa. Lakini idadi kubwa ya mzigo, vyakula vya watoto, watu wazima amenunua Malaika. Kwa mimi kwa hili nikupongeze, na nikupongeze kwa namna moja. Kwanza kuwa na wazo hilo, lakini la pili kuamua. Unajua mtu mwingine akasema natuma hela. Bas, lakini wewe umeamua kuja papa. Na uzuri tumeongea na madam hapa, Ijango Zaidia, wamepata mtihani kidogo hapa, mwenye nyumba anataka eneo lake. Nyumba, kwa hiyo inshallah watahama hapa, na madam watasema watahamia wapi. Ndio katika kazi ya kujitolea kunakuwa na mitihani muda mwingine. Kwa hiyo yeye anajiandaa kuondoka na watoto wake wote pasi na kumpunguza hata mmoja. Watahama sehemu nyingine inshallah, Mwenyezi Mungu akajalia nafasi. Mikocheni watahamia Mikocheni karibu kabisa kwa Mboe. Ukifika maeneo ya Fedha ukiuliza kwa Mboe wapi utapaona wanahamia hapo. Kwa hiyo na nimeshukuru taarifa iliyofikia watoto ambao wanatamani kuwa wanakuja hapa kutoa msaada, lakini kubwa kabisa Mariam ambao Malaika, hongera kwa ulichokifanya sana. Malaika, hongera sana. Asante sana. Okay. Labda kwa Tanzania tunataka kufahamu sababu za wewe kuweza kutoa msaada kwa watoto yatima. Sio kitu ambacho wewe ulishia kufanya, na imani pia itakuwa mara kwa kwanza, sio? Hapana, mimi mara nyingi huwa nafanya kwa marafiki zangu ambao wa Snapchat. Nafikiri huwa wanaona mara kwa mara huwa nafanya, lakini this time nilimshirikisha kakangu Mwijaku, akaniambia hapana, huwezi kufanya kimya kimya, hichi ni kitu kikubwa sana. Nilipokuwa nikiongea naye akanipa mifano, kwa sababu mimi vitu vyangu vingi huwa na hide na fiche. Akaniambia ni lazima tutafanya hivi na ili wengine wajifunze kupitia mimi, na mimi nikakubali, nikaona sio kitu kibaya. Alafu kitu kingine pia, mamangu mimi alifariki nikiwa mdogo. Walinilea na mimi watu wenye mioyo mizuri ya kusaidia yatima. Mimi nimelelewa na watu ambao sio wazazi wangu wala sio ndugu zangu. Kwa hiyo hichi kitu huwa nafanya mara kwa mara kwa sababu hii ndo asili yangu. Yeah. Sawa, labda pengine mtu angependa kufahamu Malaika kitu gani ambacho pia umewaletea leo watoto, na tumeona pia umeshiriki, umekula nao chakula cha pamoja. Kitu kikubwa kabisa ambacho pia umeleta nini ndani? Unajua amesema kuna madaftari, lakini kwa upande wako tuambie nini ndani? Nimeleta vitu vingi kama unavyoviona. Sabuni, mafuta, vyakula, maharage, sukari, kila kitu. Soft care, yani udabudabu mwingi, maji, udabudabu mwingi kaleta. Kuna zile nini za watoto hizi chips. Always za mabinti ambao wamekuja ungo. Yeah. Malaika, ukiona watoto kama hivi, najua mazingira kama haya asilimia kubwa watoto wanaishi kwenye mazingira, lakini pia katika vituo vya watoto yatima kuwasaidia kama hivi, na imani kuna kitu kinakugusa kwa namna moja ama nyingine. Kitu gani, picha gani ambayo inakuijia kichwani haraka haraka ukiona watoto kama hivi? Mimi nikiona kama hivi huwa na mimi nalia, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwao, kwa sababu nimelelewa hivyo kwa misaada na ya Wasamaria wema. Kwa hiyo na mimi nakumbuka tu mama, unajua mama, baba, familia ndio kila kitu. Kwa hiyo na mimi napata memory, naanza kulia. Ungependa kuambia nini labda baadhi ya watu ambao pia wana uwezo? Najua watoto wana uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo pia umefika hapa, umeona baadhi ya changamoto. Ungependa kuambia nini? Ni vizuri kujitolea. Yeah. Ni vizuri kujitolea. Ya chochote unachojaliwa, unatenga muda, unajitolea. Kufika hapa Malaika, nataka nifahamu, umesema kwamba ukicha katika mazingira haya ambayo sisi tunaishi. Yeah. Kipi ambacho unakikumbuka by the time unafungua tu mlango ni ndio? Mimi au bahati nzuri au bahati mbaya nililelewa, mtu alijitolea tu kunilea baada mamangu kufariki. Kwa hiyo huwa napata memory ya zamani. Yeah. Yeah. Sawa. Sisi tunaweza kujiuliza leo ni Jumatatu na leo ni Nyerere Day. Kumbe kuja kutoa msaada leo kuna uhusiano wote au? Hapana. Nilitafuta siku ambayo ningeweza kukaa nao tukala chakula cha mchana. Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili nilikuwa kidogo ni kuna vitu naviweka sawa. Kwa hiyo Jumatatu leo nilipanga kwa sababu pia ni sikukuu, watoto hawaendi shule na nilikuwa nahitaji kushiriki nao chakula cha mchana. Yeah. Sawa, unaona mtoto wako hapa anaongozana na mwanao. Labda nini ambacho unamwambia kuhusu haya maisha ambayo watoto haja na watoto tohii. Mimi baba yao mdogo. Watoto wangu mimi wanasoma boarding, huyu wa kike, lakini nimeenda kumchukua shuleni kwa sababu mara nyingi huwa nakuja naye sehemu kama hizi kwa sababu nataka na yeye awe na moyo huo. Yeah. Okay, sawa Malaika, wakati dua inaendelea hapa, nimeona mmoja kati ya watoto wangu anazungumzia mtoto wako wa kike. Alikuwa na anasoma na yeye anafuatisha dua hiyo. Labda pengine kwenye upande wa dini hasa kwa watoto wako. Mimi mtoto wangu wa kike nimemfundisha sana dini. Anaijua dini vizuri. Yeah. Anaijua dini vizuri kabisa. Majuzu ama amemaliza? Yes, amemaliza majuzu yote. Hafadhi Qur'ani yule. Amehifadhi Qur'ani. Amehifadhi na mashallah. Firdausi ya kwako pepo. Kuna vitu vidogo vidogo ukiviacha umeingia peponi. Nitakwambia uolewe. Kwa mama hapa, kwa mama. Ongeni na mama. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Unaendeleaje? Alhamdulillah ala kulli hal. Okay. Leo Malaika amekuja kujumuika na watoto na imani pia umeona wamekula chakula pamoja na baadhi ya vitu. Labda neno kwako kwa Malaika. Neno kwangu huwa tunaenda na mafundisho ya viongozi wetu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anatuelekeza mtu akikufanyia jambo zuri au akifanya jambo jema likapendeza lenye kupendeza basi ni umlipe. Kwa hiyo sisi tunamlipa Malaika kwa kutoa shukrani na dua iliombwa na watoto. Mwenyezi Mungu aitakubali dua, amfungulie riziki, amjalie kila lililo la khairi. Kwa kuviacha vituo vinginevyo vyote si kwa ubaya, lakini Allah kateua cha kwetu aje kuwatembelea watoto na kula nao, kupata nao riziki. Kwa hiyo sisi yetu ni shukrani. Tunamshukuru sana Allah, amlipe kila la khairi bi Malaika. Sawa mama, umezungumzia kuhusiana na hivi karibuni ni mtahama hapa na umesema kama mwenye eneo analitaka. Labda pengine kwa watu ambao wanatamani kufika kuwasaidia watoto, ungependa kumuelekeza mtahama nini na imekuwa kuaje mpaka mmeamua mwenye eneo amelitaka eneo? Na hili ni jambo la khairi. Sisi tuna miaka karibia 17 hapa. Kwa hiyo kwa muhtasari tu ni kwamba wenye eneo kwa vile sio eneo letu wamehitaji, na mtu anapohitaji kitu chake ambacho si haki yako wewe ni haki yake, basi ni vyema na ni bora na ni lazima kulazimu umkabidhi kitu chake. Kwa hiyo sisi hapa Ijango zaidi ya Orphanage Center waliozoea kuja hapa Sinza madukani barabara ya Namnani, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kudura zake ndani ya wiki hii tunatarajia kuhama kuanzia tarehe 1. Mtu asije hapa atatutafuta Mikocheni A, sio maeneo ya Kwamboe bali ni pale Kwamboe nyumba jirani kabisa. Yani tutakuwa Kwamboe nyumba jirani, sio Kwamboe kama kwake Mboe. Tutakuwa na nyumba yetu ambayo Mwenyezi Mungu amejalia tumeipata pale Mikocheni A, ila huyu ni Mboe alafu sisi geti la Mboe hili alafu geti letu uliko limeambatana na geti la Mboe. Kwa hiyo tutahamia Mikocheni A hapo jirani na Mboe, lakini ukipita njia Rose Garden unaingia kulia unaonyoka moja kwa moja unakutana na barabara, unavuka unaenda moja kwa moja, lakini ukinyooka barabara hii ya kwa Nyerere unaenda Feza pale Feza kuna barabara inaingia hapo kulia kama unatokea huku Sinza, na kama unatokea mjini itakuwa kushoto. Imeandikwa Kwanza Nursery School, njia ya rafu iko pale. Kwa hiyo ndugu na marafiki, jamaa, wazazi, walezi, kwa sababu unapokuwa na watoto kama hawa si wa mtoto wa mtu mmoja, ni wetu sote. Njia ni hiyo hapa Feza ya Mikocheni A, alafu pembezoni mwake kuna njia ya Rough Road. Karibuni wapendwa, tuwe pamoja na tuendelee kuwa pamoja insha Allah. Asante sana.